Asante sana basi watazamaji, nataka kuanza na medhali moja. Jioni jema huonekana jioni, sivyo? Na hiyo ni Waswahili walisema, si mimi. Basi ni ripota wenyu tena Kakavini. Tumeshinda tukitembea Kenya mzima. Jana tulikuwa ngambo za Lamu, juzi tulikuwa Turukana. Leo basi tuko kwenye jiji ambalo hamna jiji lingine kama hili isipokuwa Nairobi, mtaa wa Madhare. Basi bila kupoteza wakati, tuko na kikosi hapa, vijana watanashati, vijana walibwende, vijana maridadi, wameng'aa kweli kweli, na vijana barobaro. Asante sana mwenzangu. Na bila kupoteza wakati, nataka mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti ndio huyu. Asante sana mwenyekiti. Ningependa kukuuliza swali moja mboga shwari kabisa. Kabla hiyo swali, hebu jitambulishe na useme kikundi yenu inaitwaje na mnafanya nini mtaa. Kwa majina ni Ben Gachege. Kwa mtaa kikundi yetu ni Black Eye, ni ya wanasanii na wanasanaa. Asante sana kikundi ya wasanii. Basi hatujapata kikundi kingine, tumetembea Kenya mzima, tumepata wale wanasafisha mtaa. Hawa ni wana wasanii. Basi bila kupoteza wakati, mwenyekiti, kibinafsi ukishinda ama ukiweza kutunukiwa mita moja, wasikilizaji ningependa kuomba, nitakuwa nachanganisha Kiswahili sanifu na pia lugha ya mtaa ndio tuweze kusikizana vizuri. So Mr. Ben mwenyekiti, je, ukishinda ama ukiweza kutunukiwa mita moja, unaweza fanya nini? Kama wewe binafsi unaweza fanya nini? Naepa kwa kijiji. Unatoroka kijiji? Natoroka kijiji. Unaanza maisha kwingine? Naam. Asante sana, huyo ni mwenyekiti. Nani, hebu tukuje hapa tusikie maoni. Je, wewe tuambie jina lako na ukishinda ama ukiweza kutunukiwa mita moja unaweza fanya nini? Okay, mimi naitwa Collins. Nikishinda mita moja. Yuko kikundi yetu ni Black Eye. Yes. Ni Black Eye Entertainment. Yes. Yo mita moja nikishinda nafungulia group kama entertainment hapa ya sound. Aha. Sounds kama hizo vitu za entertainment hivyo. Ndio naweza fanya hivyo. Speaker nini? Ma DJ hizo vitu zote. Machiki chaka. Na machiki choko. Ndio hiyo sasa. Asante. Asante sana, huyo alikuwa mwingine. Kuna mwingine je akishinda? Ndio huyo basi. Tuambie jina lako na je ukitunukiwa mita moja unaweza fanya nini? Haya, kwa majina ni Makaburi hapa. Mimi kwa hii mtaa yetu tukatunukiwa mita moja. Najenga tu viwanja za mpira hii mtaa. Ndio hatuna kabisa. Asante sana. Basi kama kikundi, hebu turudi kwa mwenyekiti bila kupoteza wakati. Kama kikundi mkishinda mita moja, hiyo ilikuwa maoni yenu kibinafsi. Je, kama kikundi mkishinda mita moja, mnaweza fanya nini kama kikundi? Tunabadilisha kijiji. Nabadilisha kijiji. Asante sana. Tumeweza tukitembea Kenya mzima tukitunukia watu mita moja ama vikundi za vijana mita moja. Basi bila mwelekezi wangu, tafadhali bila kupoteza wakati, hebu lete mita moja. Hebu tafadhali tuweze kutunukia hawa vijana mita moja. Asante sana. Wameweza kujishindia mita moja, watazamaji bila kupoteza wakati. Hebu mwenyekiti aweze kushikilia mita moja. Ameweza kupokea mita moja bila kupoteza wakati, watazamaji. Kuna vijana. Bila kupoteza wakati basi. Vijana kikundi kingine hapa Madhare wameweza kujishindia mita moja. Asante sana. Mwenyekiti wameweza kujishindia ama wameweza kupokea mita moja. Na umesikia maoni yao. Asante sana. Thank you very much. Kwako studio, tumerudi kwako studio. Asante sana. Asante sana chairman. Mita moja yake. Mnaweza shikilia mpige. Wana picha, mpige picha. Mita moja. Na hiki kimya mita. Hapo ndio mita. Kama ndio mita. Ndio mita moja. Nimetosea. Na muna kwaka serious kumbe mnaweza jibu bazaki. Ni mita moja, ilikuwa mita moja tu. Mita ndio hii.